Ukifika agano jipya, Yesu akawaambia, amemponya, enendeni kwa kuhani akupake. Akupake nini? Najua wengine mmekaa ni kama mmeshangaa. Akupake nini? Kusoma ni ngumu. Na mimi nikatumwa nisema hivi, upone kwa jina la Yesu. Atakayeniamini mimi, amemwamini aliyenituma ambaye ni Kristo, mimi ndiye nimekuja kwa ajili yake. Na atakayemwamini Kristo, anamwamini mpaka mwenye aliyemtuma ambaye ni Mosaiko, na aliye juu kabisa. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Yesu hapa, sema amen. Amen. Yesu hapa ni yako ya jana. Sema amen. Amen. Najua wale wanakaa ni kama hata punda ilipepa Yesu ilienda pande ya Kiambu. Hata mpaka wa leo inakaanga hapo. Na hata wewe hata ukikataa kubariki kanisa, Elia alipepa kuru na ilirudi kwa msitu na iko huko mpaka wa leo. Sijui kama ilikufa. Lakini Mungu nisikie na malizanga miaka karibu ya 400. Sijui. Bwana asifiwe. Amen. Hebu yapo. Bwana asifiwe. Amen. Kwa active. Bwana asifiwe. Amen. Kuwa active. Bwana asifiwe. Amen. Activate your phone. Bwana asifiwe. Amen. Activate your leg. Bwana asifiwe. Amen. Yaani mkusimama ni kama mumerogwa hapo chini. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Tunaona imesahau zaidi. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nisimame, simama zote. Simameni wote juu sasa. Tukiakuwa hapo mzee tumekuwa na vitu. Simame hivyo kwanza kidogo. Tusimame ndani ya kaka. Bwana asifiwe. Wacha nikapate karibisha yetu naye atusalimie, ambaye ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema na kibali na nguvu za Roho Mtakatifu. Steve amenistukia sahi asubuhi akaniambia nikuje kwa, nikamwambia wewe tembea bwana. Kiatu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wakapa hata tukaribisha dada yetu atusalimia, ni Reverend, ninampenda kwa jina la Yesu. Nitaita Steve kwanza atusalimia. Wakapa anajua Steve, tumekuwa na Steve hapa last year. Wakapa anajua Steve. Wacha Steve akuja atusalimia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Galilea. Haya, tukianza mambo iwe Steve Kaku kwa jina la Yesu. Napenda ndugu sana, ni mwimbaji, alikuja hapa siku moja tukacheka pamoja. Wacha tupe salamu za huko MTN Kenya. Please go. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey, ambie mwenzako wewe ni mtu wa maana. Ukiona kusalimii toka hapo, asikuwabukiza hapo, labda hapo na mambo, si ndio? Mwambie wewe ni mtu wa maana. Mwambie wewe ni mtu wa maana. Yeah. Nasikianga jamaa mwingine anasema ndio maana yake. Sijui ni nani wewe. Praise God. Nampenda Yesu. Naitwa Steven Masharia, kana Steve Marsh. Kore hagira tafarira ya wikinira bine wa mitabine ya MTN TV. Kuma mudenya wa Friday, dinya mudenya wa Saturday. Praise God. Yani kigiriki. Yeah. Na kuanga MTN from Friday to Sunday. Na kuna kitu moja. Leo nilikuwa show asubuhi. Nilipotoka show nikaambia Reverend, nataka kukuja. Kaniambia kuja. Lakini kuna kitu moja. Our Reverend alikuwa studio asubuhi. Akaniambia sasa, nilikuwa studio, sikuwa nimepanga mambo ya kwenda kanisa na niko na Romi, tutaenda. Nikamwambia God judge with motive but people judge with action. Yeah. Listen here, people judge with action but God judge with motive. Unafanya hivi kwa nini? Labda umevaa hiyo, umevaa kwa ajili haukuwa na nguo zingine, utakosa kwenda kanisa. Yeah? Utakosa kwenda kanisa. Labda unatoa pesa kwa ajili ya motive nyingine, lakini God judge with motive but people judge with action. Praise God. Amen. Kwa hivyo nimeambia Reverend, God judge with motive. Simeenda kusabu Mungu. Eh. Yeah?
Yes. Nikamwambia kitu moja tuende. Lakini wakati amekuja huku mpaka amesikia lakini kuja mtumishi wa Mungu na mheshimu sana. Pigeni makofi mazuri kwa jina la Yesu. Welcome to Kenya amekuwa. Hata hii sura kweli ni ya TV. Amekuwa Amerika. Pigeni makofi mazuri. Amekuwa Amerika. Amekuwa Amerika lakini wakati alikuja nikamwambia kuja tuende. Sasa kama siku ya kwanza mutina muamukira wega ni mureshiria goku ni agashoka. Unaona hiyo ragi si ni ya pesa. Hata tukiandikisha na yetu naogopa mimi. Labda kuna wengine walikuwa wamesema ni wife yake, si wife yangu. Praise God. Amen. Ni mtumishi ni Reverend na mpenda sana anaitwa Reverend Liz Fiba. Ni wangapi wanamjua? Kama unataka kumjua enda Facebook Liz Fiba utampata. Praise God. Saidia mtumishi wa Mungu. Hallelujah, praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. I am so excited to be here today. It is my first time to be in Pipeline, but I'm so overwhelmed to be here and I'm so excited to see the love that you guys you have for God. Hallelujah. Amen. I am really sorry for coming here with a trouser. I had actually told him I don't go to churches with trouser, but I really apologize and I hope you guys you'll take it in a good way. Yes. Amen. Praise God. Amen. Siku moja tutakuja naye sasa akiwa mhubiri. Si ndio? Leo niko nimemuita huko nikamwambia nipeleke kwa rafiki yangu. Kama mjui mimi napenda apostle sana. Nampenda sana. Sema nampenda sana. Unajua nini amjui siri? Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi aliwaambia saa hii hamwezi elewa, lakini wakati nitaenda ndio mtaelewa mimi nilikuwa nani. Praise God. Saa hii hamwezi jua kwa wakati ataenda Amerika ndio mtajua yeye alikuwa nani. Yeah. Praise God. Yeah. Na nampenda sana, nampenda sana na he is part of my blessing. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. That time nilikuwa hapa niliwaambia siku moja nitakuwa na TV yangu. Nimejaribu sana juu niko na TV inaitwa Hillstar TV, iko online but hivi karibuni itakuwa signet. Amen. Praise God. Amen. Wale wako na wanaingianga Facebook juu kuna marafiki zangu pale naona hata wao wako na kwa mtandao na waona sana. Praise God. Nini? Okay. Nini? Unajua ukipelekana na nabii unakuwa? Nabii. Kuna kitu moja ni wangapi wako na mtandao? Simu. Inaitwa ya rununu, si ndio? Enda Facebook search Hillstar TV. Hillstar TV. Search. Labda kesho utakuta apostle anahubiri huko. Hillstar TV. Hillstar TV. Ya tuko huko? Yes. Hiyo ni TV yangu. Na kana wakati niko nimepotea, niko nimeenda kuanzisha hiyo TV. Yes. Aliko na paka pia mtumishi wa Mungu na wengine. Kwa hivyo hiyo iko under ministry. Praise God. Amen. Hallelujah. Tuangapi wanataka apostle arudi MTM? Okay, hamtaki? Hamtaki? Unataka? Eh? Yeah? Unataka arudi siku gani? Leo jioni. Leo jioni. Yes. Unataka leo jioni? Yes. Unataka mtumishi ende leo jioni? Yaani kwa safari. Saa ngapi? Saa moja. Okay, okay, okay. Tutapanga. Leo jioni saa 10 anaweza ingia studio. Saa 10. Yes, saa kumi leo. Saa hivi sana? Saa hivi saa saba. Saa saba. Yee. Haya tuende, tunasikia. Okay, nataka kuimba song inaitwa Kiheo ni Uhete. Nikio draa kuhine na praise God. Amen. Mie nina naisho shia rapu. Izo za nili, lakini si zile. Wow, wakati nikoja hapa niluambia, I know. Praise God amenitoa. Praise God. Amen. Yeah? Kuraiha na mbodare, gire kuraiha. Au, check.